Kufikia hapo tumeona mkono wako. Yesu pokea sifa. Inuliwa Bwana na uzini na kutulinda na uzini na kututenda wema katika jina la Yesu Kristo. Jehova, funika taifa letu kwa damu ya Yesu Kristo, funika kanisa kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova nisi, funika hata watoto wetu na damu ya Yesu Kristo, na Baba ukatulinde na tukaone wema wako alishandai. Tuinue na ututende wema Bwana katika ibada hii tunapoendelea. Yesu, wacha utukufu na nguvu zako na mamlaka yako Bwana zikawe juu ya maisha yetu. Asante Bwana kwa kuwa umesikia na umetenda, na ndiyo katika jina takatifu, jina kula Yesu, tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana, Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwainua. Kwa wale mnazidi kuunganika nasi, samani tumekuwa na itilafu za nguvu za umeme, lakini twashukuru kwa maana mambo imekuwa sawa. Tutaendelea na Mungu atatuinua siku ya leo. Kile shetani anakusudia usipokee ni lazima utakipokea. Ndiyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Manake shetani kazi yake ni kufuruga, hataki tukibarikiwa na hataki tukiinuliwa. Kwa hivyo andaa moyo wako, andaa nafsi yako ili ukaweze kuhudumiwa na Bwana na Mungu atatubariki. Nitaomba tuweze kupata kipande kimoja cha wimbo wa kwaya yetu, na Mungu atatubariki. Baadaye tutaunganika ili tukaweze kusikia neno. Kwa hivyo tutapata tu kipande kimoja ama stanza moja tu ya wimbo wa kwaya na Mungu ataweza kutubariki. Hallelujah. Hallelujah. Karibu sana Dokas Kamami, Victoria Wakina, Skola Kimeu. Asiyependa katika shauri nao wasio haki, wala kusimama katika njia, katika njia yao wakosaji. Aha! Aha! Kila mtu jaza! Bali sheria ya Bwana. Aha! Kila sheria ya Bwana ndio impendezayo, na sheria yake itafakaria. Aha! Sheria yake itafakari. Aha! Kila aha! Wanaitwa na neema kwa kutoka isivyo kama. Aha! Wimbo marinari. Kuwa kama mtu liyo panwa kando vito vya maji zao matunda, wala njani yake haitanyauka, na kila litenalo litafanikiwa. Na yatakuwa kama mtu liyo panwa kando vito vya maji zao matunda, wala njani yake haitanyauka, na kila litenalo litafanikiwa.
Cheza, kila mtu. Aha. Cheza, cheza, twende, twende, kila mtu. Aha. Wanaitwa nani makwaya? Wimbo maridadi sana. Aha. Yes. Aha. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Wasio haki watasimama hukumuni mala watazali. Wasio haki watasimama hukumuni mala watazali. Wanaitwa na neema kwa. Oh yes. Wimbo maridadi sana. Wanyo wasio haki watasimama hukumuni wala wakosaji katika kusanyiko. Wanaitwa na neema kwaya kutoka sio Kimawezi. Aha. Wimbo maridadi sana. Aha. Yes. Nimekuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji zao matunda wala jani lake halikanauka. Lakini alitendalo litafanikiwa. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji zao matunda wala jani lake halikanauka. Lakini alitendalo litafanikiwa. Hallelujah, hallelujah. What a wonderful song from Neema Choir kutoka Ezizio Kimau. Wimbo unasema eri mtu yule. Asandeni sana kwa kuzidi kujiunga nasi. Mungu wabariki Victoria Wavinya, Scholar Kimau, Dorcas Kamami, Mchungaji Matthew. God bless you so much. Tunaenda kuomba na kisha tusikie neno. Tuombeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Ni kwa maana kufika hapo tumekuona Jehovanisi. Asante ni kwa mtumishi wako uliyemtia mafuta Baba, na yuko tayari kunena mausia yako. Yes. Mikononi pako ninamweka ili ukazina kumtawala Bwana, na ukamtumie kama chombo chako awe baraka kwetu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wacha ukanene nasi na neno lako likainue mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Karibu sana mtumishi. Ningependa nikalete salamu katika jina kuu safi la Yesu Kristo. Nikiamini ya kwamba muko wazima ndani yake Yesu na mnaendelea salama. Wacha niseme ni mara ingine tena ambao Mungu amefungua hii nafasi tuweze kuwa na hicho kipindi, ni kwa ajili ya kulisikiliza neno lake ambao ninaamini ya kwamba itaenda kutubariki na itaenda kutuinua katika siku njema na siku ya leo. Niseme la kwamba tuende kupatania katika neno lake Mungu. Kitabu ni cha Nehemia, kifungu ni cha kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 11, na ninaamini ya kwamba tutaenda kubarikiwa na nitasoma. Nehemia kifungu ni cha kwanza, na mstari ni wa kwanza mpaka mstari wa 11, na nitasoma. Habari za Nehemia mwana wa Akalia. Ikawa katika mwezi wa Kiserebu mwaka wa 20 nilipokuwa Shushani ngomeni, Anani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Juta,
Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashitumu, na ukuta wa Yerusalemu umepomolewa na malango yake yameteketezwa na moto. Verse 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusii e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuongopia, mwenye kutimiza angano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Teka sikio lako, macho yako yabunguke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako. Ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli, watumishi wako, hapo ninaposiungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naamu mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Mstari wa 7. Tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri zako, amri wala sheria wala hukumu ulizo mwamuru mtumishi Musa mtumishi wako, na kuomba likumbuke neno lile uliomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipowachagua ili kuliweka jina langu hapo. Mstari wa 10. Watu hao ni watumishi wako na wako uliowaokoa kwa uwezo wako mwingi na kwa mkono wako odari. Ee Bwana, nakusii, litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulishika jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Ningependa kusema ya kwamba msikilizaji wetu, ya kwamba neno la Mungu lioisoma siku njema ya leo ni neno ambalo tutaenda kubarikiwa kupitia ndani yake. Na katika misali niliyoisoma siku hii ya leo, hiki kitabu cha Nehemia, ningependa nikasema ya kwamba tutaenda kujifundisha neno lake Mungu juu ya kujenga upya kuta zilizovunjika. Haleluya. Kujenga upya kuta zilizovunjika. Kumaanisha ya kwamba katika hicho kifungu tuliyosoma kinazungumza sana juu ya mtumishi wa Mungu Nehemia na wana wa Israeli. Wakati huu ni wakati wana wa Israeli waliyekuwa katika hali ambao haikuwa rahisi kwao. Hali ambao ilikuwa ikiwa ni ngumu, hali ya shida, hali ya matatizo na hali ya dhiki kubwa. Na katika hicho kifungu wakati tuliyoisoma, ningependa kusema ya kwamba ile neno tutaenda kujifundisha ni wakati wa dhiki kwa wana wa Israeli, wakati wa shida, wakati wa matatizo, wakati wa madharau na wakati wa mateso. Na katika hiyo hali, ningependa tukajifundishe juu ya hii neno kujenga kuta upya, kuta ambazo zilikuwa zimevunjika. Tunapozungumzia juu ya kuta inamaanisha nini? Na ningependa tukaweze kuona kwa wana wa Israeli katika hiki kifungu, kuta ilikuwa ina maana gani kwa wana wa Israeli? Na siku ya leo kuta inamaanisha nini? Kwa sababu kuta ilikuwa na maana yake, maana ya muhimu katika wana wa Israeli. Na ningependa tukaweze kuelewa ya kwamba
mambo tofauti tofauti juu ya kuta. Ukuta unaotengenezwa upya ulikuwa unamaanisha nini kwa wana wa Israeli? Haleluya. Amen. Jambo la kwanza ni kwa sababu kwa nini kuta sijengwe? Dhani ni kwa nini ukuta uliyekuwa umepomoka ujengwe mara tena? Ningependa ukaweze kuelewa ya kwamba ukuta ulikuwa umepomolewa na maandui. Maandui walikuwa ni wale waliokuwa hawataki wana wa Israeli mazuri ama mambo ya kupendeza. Na ningependa kusema ya kwamba ukuta kwa wana wa Israeli ulikuwa ni mahali pa kujificha wakati wanaotokezewa na maandui. Wana wa Israeli walikuwa na mahali pa kujificha, yani ilikuwa ndio security yao. Na Biblia inasema ya kwamba wakati huu maandui walikuwa wametokea na wakaenda wakapunja mahali pa security ya wana wa Israeli. Na wakati ukuta wa Yerusalemu mahali pa kujificha palie kuwa pamepunjwa, wana wa Israeli wakawa katika hali ya shida, wakawa katika hali ya kushutumiwa, wakawa katika hali ya dhiki. Na ndio Biblia inasema ya kwamba Nehemia kama mtumishi wa Mungu akaona haja ya kwenda kujenga tena mapicho ya wana wa Israeli. Haleluya. Amen. Na jambo la pili, Biblia inasema ya kwamba kwa ukuta ulijengwa mara tena kwa kuwatolea wana wa Israeli katika umateka wao. Kwa sababu wakati wana wa Israeli ukuta ulibomolewa, na wao waliingia katika shida, wakatekwa mateka, wakawa katika hali ya utumwa, wakawa katika mateso. Na Biblia inasema ya kwamba Nehemia alijitokeza kujenga ukuta mara tena ili akaweze kuwaokoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wao, kutoka katika shida na kutoka katika mateka waliyekuwa wametekwa na maandui zao. Haleluya. Na jambo la tatu, ukuta ulijengwa kwa ajili ya kuregesha hali ya wana wa Israeli katika hali ya kawaida. Kwa sababu walipo ukuta ulibomolewa, wana wa Israeli walitawanyika katika shida tofauti tofauti, katika mahali ambapo hakuna usalama, mahali ambapo sio mahali pa kupendeza, wakawa katika hali ya kutawanyika. Kwa hivyo Nehemia akatumiwa na Mungu kwa ajili ya kujenga ukuta wa wana wa Israeli, ukuta wa Yerusalemu, ndiposa wakaweze kuregeshwa katika mahali pao, katika hali zao za kawaida. Haleluya. Ningependa kusema ya kwamba kujenga ukuta kuliwezesha wana wa Israeli kurudi katika mahali pao, mahali pao ambapo ndio walikuwa wanaishi. Wanaishi kwa amani, wanaishi kwa furaha, wanaishi kwa upendo na wanaishi kwa amani katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la nne ni kwa sababu Nehemia alijenga ukuta mara tena ili aonyeshe wana wa Israeli wako katika maisha ya amani, wamerudi katika amani zao. Kwa sababu wakiwa katika ndani ya ukuta wataishi kwa amani, wataishi kwa furaha, wataishi pasibo na shida, na wataishi katika mikono ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wao. Wataishi kwa furaha, wataishi kwa umoja, wataishi kwa upendo, wataishi katika hali ambayo ni hali ya furaha na hali ya maisha mazuri katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nimepeana tofauti tofauti ambazo kwa nini ukuta wa Israeli ukajengwa mara tena, kwa sababu ya kurudisha hali ya wana wa Israeli katika ile njia ambayo inafaa. Na jambo la pili, ningependa tukaweze kuona kwa nini ama ni mambo gani Nehemia alitumia ni kwa ajili ya kujenga ukuta mara tena. Kwa sababu kulikuwa na yale mambo Nehemia aliyetumia
kwa sababu wakati alipopata ukuta wa wana wa Israeli, ukuta wa Yerusalemu ulibomolewa, Nehemia alikuwa pia katika shida kubwa. Kwa sababu mapicho ya watu wake alabo tena, mapicho ya watu wake alabo tena, wako katika shida kubwa. Na Nehemia akaingiwa na huo moyo, akawa na musiko wa kuona sababu za kujenga ukuta mara tena. Na ukienda katika kifungu hicho tumesoma kuanzia mstari wa tatu, Biblia ikasema ya kwamba wakati Nehemia aliuliza hali ya wana wa Israeli na akajulishwa wako katika shida kubwa, Nehemia akufurahia. Nehemia akufumzika, na Biblia inasema ya kwamba alienda mbele zake Mwenyezi Mungu na kuomba sana. Aleluya. Nehemia alitumia musiko wa kuomba, alitumia maombi, kwa sababu aliona ya kwamba sitajenga ukuta kwa nguvu zangu mwenyewe, sitajenga ukuta kwa nguvu za mwili, sitajenga ukuta kwa nguvu za watu, lakini kwa sababu ukuta ni wa maana kwa wana wa Israeli na katika maisha ya watu wa Mungu. Nehemia alienda akaita Mwenyezi Mungu. Haleluya. Alienda katika maombi. Maombi ni ya maana. Maombi itakuwezesha kujenga zale mambo shetani anaweza kuwa amebomoa katika maisha yako ukiwa katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ningependa kusema jambo la kwanza, Nehemia alitumia maombi, alitumia silaha ya maombi ili aweze kujenga ukuta wa wana wa Israeli na kuwarejesha katika hali ambayo inafaa mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Nisema ya kwamba jambo la pili, Nehemia alijiombea yeye mwenyewe. Na jambo la pili, aliombea watu wake ili Mwenyezi Mungu akaweze kumwandaa. Pasipo na maombi hautajiandaa kwa ile njia ambayo inafaa kuregesha ukuta katika ile njia ambayo inafaa. Nehemia aliombea. Nehemia aliombea wana wa Israeli. Nehemia aliombea taifa lote. Ndipo Mwenyezi Mungu akaweze kuingililia katikati. Katika maombi Mwenyezi Mungu anaweza akatenda jambo. Kwa sababu Nehemia alijua ya kwamba kuna maandui ambao wanawawinda kila wakati. Na basibo na nguvu za maombi na Mwenyezi Mungu aingililia katikati, hakika ataweza. Kwa hivyo akaenda mbele za Mwenyezi Mungu na kuombea wana wa Israeli na kujiombea na kuombea taifa yote. Nehemia alitumia chombo cha maombi kwa ajili ya kujenga ukuta. Na jambo lingine ni kwamba Nehemia alienda akaomba msamaha. Haleluya. Amen. Katika kujenga ukuta, alienda akasema huenda ikawa tumekosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na anaweza kukosa kutukubali. Na tunaweza kukosa kutokufanya kwa ile njia ambayo inafaa. Maana neno la Mwenyezi Mungu linasema ya kwamba tukiwa na dhambi, Mwenyezi Mungu atasikia maombi yetu. Kwa hivyo Nehemia akaenda akaomba, akaomba msamaha, msamaha wake mwenyewe na msamaha wa inchi na msamaha wa watu wake. Niposa Mwenyezi Mungu aweze kuwakubali wakiingia katika kasi la kujenga ukuta mara tena. Ningependa kusema ya kwamba maombi inawezesha, maombi inasaidia, na maombi inajenga, na maombi inaunda katika jina la Yesu. Na jambo la nne ni kwamba Nehemia alienda akafunga mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Aliona maombi pasipo kukataa chakula, pasipo kujitolea, wenda ikawa sitaweza. Nehemia akafunga mchana na usiku pasipo kukula na pasipo kulala, akaendelea na kumlilia Mwenyezi Mungu. Haleluya. Amen. Ningependa ukaweze kuelewa ya kwamba kujenga ukuta mara tena inahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu. Inahitaji kujitolea.
Hautajenga kwa nguvu za wewe mwenyewe. Hautajenga kwa nguvu za dunia. Hautajenga basivyo kwenda mikuuni mwake Mwenyezi Mungu. Ningependa kusema watazamaji, maombi itakuwezesha kujenga yale mambo shetani anaweza kuwa ameyakwamisha katika jina lake. Ningependa kusema ya kwamba ukuta kubomoka ulikuwa aibu kubwa kwa wana wa Israeli. Nehemia alimlilia Mungu. Nehemia alifunga siku wakadha wakadha, mchana na usiku, akiambia Mwenyezi Mungu ya kwamba nataka njia zako, nataka kukuona, nataka kuona nguvu zako katika yale maisha ambao niko na katika ile hali ambao niko ndani yake. Ningependa kusema ya kwamba jambo la tatu, jambo la tatu, Nehemia akijenga ukuta mara tena. Nehemia akijenga ukuta upya. Alielewa ya kwamba kuna maandui. Haleluya. Wanaye muwinda kila wakati. Na kwa sababu kuna maandui, lazima ajipange sawa sawa. Lazima ajiweke mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Ningependa tukasome katika hicho kitabu. Pastor unasoma kifungu cha pili na msali wa kumi. Hapo tuone ya kwamba katika hali ya kujenga ukuta mara tena, maandui wanakuwinda, maandui yanakutafuta, na ni lazima ukajipange sawa sawa katika hali ya kusimama na kujenga ukuta wa maisha yako wakati ambao tuko. Nehemia kifungu cha pili mstari ni wa 10, Biblia inasema hata Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Basi nikafika Yerusalemu. Niendelee. Basi nikafika Yerusalemu nikakaa huko muda wa siku tatu. Ningependa kusema, nimesema jambo la tatu katika hali ya kujenga ukuta mara tena. Elewa ya kwamba ukijenga ukuta kuna maandui. Ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umepomolewa na maandui. Na wakati Nehemia alijitokeza kujenga upya, maandui bado wanamutafuta. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba pale usali wa kumi, ya kwamba wakati maandui walisikia ya kwamba ukuta unajengwa mara tena, hawakufurahia. Walijitokeza watafute njia ambazo watakabiliana na Nehemia na wana wa Israeli ndiposa ukuta ujijengwe tena. Na ndipo ningependa kusema ya kwamba watazamaji wetu, elewa ya kwamba katika hali ya kujenga ukuta mara tena, ukuta ni imani ya Wakristo. Ukuta ule tutakao ujenga siku ya leo ni imani yako ndani ya Yesu Kristo. Shetani kila wakati anatafuta njia za kuangamiza imani yako, za kuangamiza imani ya kanisa, za kuangamiza imani ya Wakristo wasisimame na kuendelea mara tena katika imani ya Ukristo. Na ningependa kusema ya kwamba kwa maandui walipomoa ukuta na aibu ikaingia kwa wana wa Israeli, lakini mtumishi wa Mungu Nehemia akajitia nguvu na akasema hataki kujua maandui wanamutafuta ama hawamtafuti, lakini akasimama imara kusema ya kwamba maandui wakiwa wanamuwinda atajitia nguvu ndani ya Mwenyezi Mungu na atajenga ukuta mara tena. Hata kama maandui wanatukasirikia siku ya leo, ningependa kusema ya kwamba tusimame imara. Wenda ikawa chapter ya corona imefunja ukuta wa imani yako. Wenda ikawa chapter ya corona imefunja boma yako. Wenda ikawa chapter ya corona ilikupotezea kasi, ilikupotezea marafiki. Aidha umevunjika katika njia moja ama njia nyingine. Ningependa kusema mtazamaji, siku ya leo kuna kuregesha ukuta uliopomolewa na shetani. Tunahitaji kusimama imara. Hata kama maandui wanatuwinda, tunahitaji kujitia nguvu. Ningependa kusema maombi Nehemia aliyeomba yalimuwezesha kutokuongoza maandui wakati watakao tokea.
Nehemia alienda akalilia Mungu mchana na usiku. Akafunga siku kadha wa kadha. Na ningependa kusema maombi ya Nehemia ilifungua njia. Haleluya. Maombi yako itafungua njia ambapo utajenga kuta shetani alizozibomoa katika chapter ambacho tuko nacho. Na jambo la pili pale. Katika hali ya kujua ya kwamba tuko na maandui. Ningependa kusema ya kwamba Nehemia alijitia nguvu. Alijitia nguvu mikono yake pamoja na wenzake na kuamuka na kusimama imara na kuendelea na kasi na kujenga ukuta mara tena. Basta usole msali wa 18 chapter 2. Nehemia kifungu cha pili msari wa 18. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu. Pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Ningependa kusema jambo lililomwezesha Nehemia kutokushindwa. Wakati alielewa kuna maandui, alijipanga pamoja na wenzake na akatia mikono yake nguvu na akasema hakuna kulala mchana na usiku, tutakuwa ngangari. Ni kwa sababu maandui wanatutafuta. Ningependa kusema mtazamaji, tunahitaji kupata nguvu katika jina la Yesu. Amen. Ukuta utaujenga ukiwa mnyonge. Ukuta utaujenga ukiwa na nguvu za Mwenyezi Mungu. Amen. Ukuta utaujenga basiba kulala. Ni wakati wa kanisa kuamuka. Tujenge kuta shetani alizozibomoa. Ni wakati wa mwisho. Ni wakati mumba. Amen. Shetani anawinda familia. Shetani anawinda kanisa. Dio. Shetani anawinda inchi. Yes. Shetani amebomoa kuta za familia. Shetani amebomoa kuta za kanisa. Yes. Shetani amebomoa kuta za inchi. Kupitia mambo tofauti tofauti. Ni wajibu wako kama mpendwa ujua ya kwamba Nehemia alituonyesha mpano mwema kwa kujiombea na kwa kutubu makosa zale anaweza kufanya asiende na kuweza kujenga ukuta wa Israeli mara tena. Unaweza kuwa kuna njaba linakusuia aidha shida ama dhambi. Ni wakati wako ukaelewa ya kwamba Nehemia alitubu makosa yake. Nehemia alitubu makosa ya inchi. Hautajenga ukuta ukiwa na dhambi. Hautajenga ukuta ukiwa unaenda kana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ningependa kusema ya kwamba ukuta utajengwa na wazee ambao wamesimama imara katika neno la Mwenyezi Mungu. Familia ambao zinamtazama Mwenyezi Mungu. Familia ambao zinamtumainia Mungu. Nehemia alikuwa mfano na akawapatia wazake maneno ya kuwafarishi na kuwaambia ya kwamba tunaweza kujenga ukuta. Amen. Wa Yerusalemu. Ningependa kusema ya kwamba Nehemia alionyesha watu ukuta utajengwa na ukuta utaisha na wataishi kama washindi. Ningependa kusema ya kwamba tukijenga ukuta, ona ukijenga na kushinda. Ona maisha ya ushindi ndani ya Yesu Kristo. Usijitabirie kuanguka. Usijitabirie kuchoka. Usijitabirie kurudi nyuma katika yale maisha tuko nayo. Nehemia alipata ujasiri na akaonyesha wana wa Israeli, tutajenga. Maandui watatutafuta lakini hawatatuweza katika jina la Yesu. Ningependa kusema ya kwamba shetani amepomoa familia. Shetani amepomoa maisha ya watu. Shetani amepokonya watu kazi. Shetani amepokonya watu amani. Watu hawana furaha. Lakini siku ya leo kuna kujenga ukuta mara tena katika jina la Yesu. Kuta za maisha ya wapendwa itajengwa upya, itasimama, itaendelea.
Ningependa kusema ya Tanzamaji tunavoelekea kumalizia haya maisha tuko nayo. Yes. Tunavokuwa tumeingia wakati mbaya, wakati wa mwisho. Aha. Katika jina la Yesu. Yes. Biblia inatuahidi ya kwamba Mwenyezi Mungu tukimtazama na kumtumainia na kujitia nguvu katika jina lake ataturegesha mahali ambapo tunastahili kama kanisa lake. Ningependa pasta ukanisomee kifungu hicho Musali wa 20 tukaweze kuona pale neno inasema nini watazamaji katika hali ya kujenga upya maisha ambayo tuko nayo. Nehemia kifungu cha 2 Musali wa 20 ndipo nikawanjibu nikawaambia Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini nyinyi amuna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Ningependa kusema pale Nehemia alipata nguvu akawapatia wana wa Israeli maneno ya kuwatia nguvu na kuwabariki. Ningependa ukaweze kuona ya kwamba shetani sio sehemu ya maisha yetu. Nehemia aliwapatia maneno akawaambia ya kwamba sisi tutaondoka na kujenga ukuta. Lakini shetani ana nafasi. Shetani atatuweza. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba ona ukijenga ukuta na kumaliza kusimama imara ndani ya Mwenyezi Mungu. Utajenga ukuta kwa kujiombea. Utajenga ukuta kwa kusimama imara. Aha. Utajenga ukuta kwa kuwa na msimamo thabiti mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Utajenga ukuta wako kwa kuwa na neno la kukusaidia katika maisha yako. Ningependa kusoma msari wa mwisho pasa Yeremia kifungu ni cha 30 33 verse 6 na and 14 and 16 chapter 33 verse 6 Jeremiah kifungu ni cha 33 Jeremiah kifungu ni cha 33 msari ni wa 6 Jeremiah kifungu ni cha 33 mstari ni wa 10 mstari ni wa 6 Biblia inasema hivi tazama nitauletea afya na kupona nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. 14:16 Jeremia kifungu cha 10 na 4 kifungu cha 33 mstari wa 14 tazama siku zinakuja asema Bwana nitakapolitimiza neno lile njema nililo linena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda. Ningependa niseme katika hiyo mistari mtumishi wa Mungu Nehemia na Yeremia alinena maneno za kubariki wana wa Israeli. Za kwamba kuna siku ya Mwenyezi Mungu inakuja. Ambapo Mwenyezi Mungu atawaregeshea mazuri. Wataishi kwa furaha. Wataishi katika hali ambao sio hali ya shida. Na ndio ningependa kusema wakati wana wa Israeli walijenga ukuta wakiwa na Nehemia. Walijenga amani iingie. Walijenga warudi katika hali ya maisha mazuri. Na ndio ningependa kusema ya kwamba katika hali ya kujenga upya. Ona ukitoka katika hali ya shida na kuingia katika hali ya furaha. Ona ukitoka katika hali ya kupomoka na kuingia katika hali ya maisha mazuri ndani ya ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu ametuahidia ya kwamba wale wanaosimama imara
na kujenga upya ukuta za maisha yao. Atawaregeshea furaha, atawaregesha maisha mazuri, atawaregeshea chochote shetani aliyekuwa amepomoa. Ningependa kusema mtazamaji leo, tusimame imara kujenga ukuta za maisha yetu mara tena kwa kumwita Mwenyezi Mungu na kukaa ndani yake. Mwenyezi Mungu ataregesha familia iliyotawanyishwa na shetani. Mwenyezi Mungu ataregesha maisha iliyoharibika na shetani. Aidha wenda ikawa shetani amepomoa maisha yako. Shetani amekupotezea kasi. Shetani anakupotezea usingizi. Shetani amekupotezea amani yako. Watoto wako ametawanyishwa na shetani na mashida mengi yakaingia. Lakini katika jina la Yesu, ukimwita Mwenyezi Mungu na ukisimama imara, tumeona ya kwamba Nehemia alisema ya kwamba watarudi katika hali zao za maisha mazuri. Usitanzame shetani na njia zake. Usitanzame mishale ya shetani. Lakini tanzama mbele. Ningependa kusema inji siku ya leo, maisha ni mangumu, maisha ni masito, maisha ni ya kileo. Lakini simama imara na uambie Mwenyezi Mungu akuregeshe katika hali ya kawaida, katika hali ya mazuri, katika hali ya furaha iliyoko ndani ya Yesu Kristo. Utanzame wako na msimamo wako na uyombe na umwite Mwenyezi Mungu na wachane na chochote ambacho kinaweza kuwa kinaweza kufunja uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe turegee, turudi katika hali za kuunda upya, za kujenga upya uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Wakati tunapoelekea wakati wa mwisho na Yesu kuja na kunyakua kanisa lako, jiandae na uregee mikononi mwa Mwenyezi Mungu na ujitolee na umuombe Mwenyezi Mungu na usimame imara ndani ya Yesu Kristo, na hakika utamuona. Mungu atubariki. Amen, amen. Asante ni kwa neno njema, neno la wakati, kujenga kuta zilizobomoka, rebuilding the broken walls. Haijalishi ni kuta za aina gani zimebomoka katika maisha yako, iwe ni kuta za kindoa, iwe ni kuta za kifamilia, kuta za kibiashara, za kikazi, ni wakati wa kuinuka na kusema hapana kwa kazi ya shetani. Ni wakati wa kuinuka na kundai kilicho chako na unjenge ukuta ambao umebomoka. Kuwe na urejesho katika maisha yako. Usikumbali shetani ashinde katika vita vyako. Usikumbali maandui washinde katika vita vyako. Usikumbali magonjwa yashinde katika maisha yako. Usikumbali shetani ashinde katika ndoa yako uipoteze. Kataa na uinuke na unjenge kuta zilizobomoka, na Mungu ni mwaminifu hatarejesha kuta zako. Kuwa mtu wa maombi, inuka juu ya maandui zako. Wacha kukaliwa na maandui. Mungu amekupa mamlaka ya kutawala maandui zako. Kwa hivyo inuka kama Nehemia na utawale maandui zako, na ujitie nguvu katika Bwana na utashinda katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuomba nawe, unasema kuna kuta mchungaji imebomoka maishani mwangu, omba na mimi. Nataka kuomba na wewe, na Mungu ni mwaminifu na ataweza kukurejesha katika jina la Yesu Kristo. Na kisha baadaye tutatoa tutaomba pia kwa ajili ya sadaka. Kwa hivyo chukua sadaka yako, nitaomba hiyo maombi pamoja, tukimaliza na Mungu atatutenda wema. Tutatoa kwa pay bill number 400 400 222 400 222, na account number ni 575626 575626#. Kwa hivyo tutatoa pale na Mungu atakubariki. Utainua sadaka yako na tuamini Mungu pamoja ataenda kuturejesha kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa maana umezungumza nasi. Asante kwa kutukumbusha ya kwamba ni majira, ni wakati wa kuinuka na kujenga kuta zilizobomoka maishani mwetu Jehova. Baba, kuna wapendwa Mwenyezi Mungu ambao wanao kuta ambazo zimebomoka, kuta za afya, kuta za kindoa, kuta za
kazi Bwana manjeshi, kuta za kihusiano na marafiki zao Bwana manjeshi. Ninaomba Mungu usio milele usie shindwa na jambo lolote. Baba ukatuinue na kutupigania Baba na kuturejesha. Ndipo za kila kuta zilizobomoka zikanjengeke tena katika jina la Yesu Kristo alishandaye. Nafunja kila maroho ya kubomoa maishani mwetu. Nafunja maroho ya kubomoa katika maisha ya mtazamaji mpendwa. Katika jina la Yesu Kristo nikikamata mateka kila nguvu za ngiza Bwana manjeshi za kubomoa maishani mwake, za kubomoa kazi yake, za kubomoa biashara zake, za kubomoa promotion zake, za kubomoa afya yake katika jina la Yesu Kristo. Na nena urejesho popote Baba palipomoka Bwana, na nena urejesho wako katika jina la Yesu Kristo. Inuwe mtazamaji awe muombaji, muinue juu ya maandui zake katika jina takatifu la Yesu Kristo alishandaye. Hasa ni mfaume kwa kuona shungulika na umetufanya washindi katika jina la Yesu. Baba tunapoenda kutoa sadaka zetu, tunaomba ukazipokee na uzibariki. Nasi tuinue Jehova nisi tusitoe kuishiwa, bali tukatoe kubarikiwa Bwana. Tuinue Jehova nisi Bwana ili tukawa baraka katika huduma yako na kwa maisha wengine katika jina la Yesu. Panua mipaka yetu na utuinue kibiashara, kipromotion Baba, kwa maofisi Baba, tukapate kimpale chako katika jina la Yesu. Tutende wema Baba na ukatulinde na ukakae nasi, na majaleo kitupa kutana Mwenyezi Mungu katika imbara hii siku ile nyingine, utalisifu na kulinua jina lako. Asante Bwana kwa kuwa umetushughulika na umetutenda wema, kwa jina kula Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Sema amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa kutegea, asante kwa kutenga muda wako kuwa nasi. Mungu wa neema nawe pamoja nawe na akutane na haja zako na kuinue kwenda kiwango kingine katika jina takatifu la Yesu Kristo. Tutaenda kusemezana neema na Mungu awe pamoja nasi. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. God bless you. God be with you. Amen.